Na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Ikeni kuweka mengi mioyo yenu kule mbinguni, ambako kutu wala wevi hawataiba mali yako. Hangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Msisimbukie maisha, mle nini mvae nini, tazameni ndege angani jinsi walivyo na furaha. Hangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Nani kwenu anayeweza kuongezea kimo chake au kuongeza mkono kwa ajili ya kuhangaika? Hangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Msilemewe na ulafi, ulevi na uasherati, mwenye sikio asikie kama amelewa haya. Hangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Wasiomtafuta Bwana Mungu wao, matumbo yao kifo chao ni cha huzuni, wafa kama vile nyama. Hangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Mtafaidiwa nini kupata ulimwengu wote na kupata hasara kubwa, kupoteza nafsi yako? Hangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Kama umeishaamua kufanya dhambi makusudi, siwamwitao Bwana Bwana watakaoingia mbinguni. Hangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Ukimtafuta Mwokozi aombaye naye hupewa, atafutaye ataona, abishaye atafunguliwa. Hangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Beti 9 ninaishia, ni wenu mtunzi wa nyimbo, waimbaji wa muungano wakiwaga pole pole. Hangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Hangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao.
tuishi maisha machungu ya vilio kila siku. Olewa ulimwengu, olewa ulimwengu, olewa ulimwengu, shetani ametupwa kwenye muda, ni muda mfupi, ni muda mfupi, ni muda mfupi, taabu zetu zitakoma, ni muda mfupi, ni muda mfupi, ni muda mfupi, taabu zetu zitakoma. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta, kwa wingi wa ujuzi wako walikujaza udhalimu. Kwa sasa umetenda dhambi, toka kwenye mlima wangu, nimekutupa chini, wafalme wakutazame. Olewa ulimwengu, olewa ulimwengu, olewa ulimwengu, shetani ametupwa kwenye muda, ni muda mfupi, ni muda mfupi, ni muda mfupi, taabu zetu zitakoma, ni muda mfupi, ni muda mfupi, ni muda mfupi, taabu zetu zitakoma. Wewe uliyewadanganya Adamu, Eva Edeni, na kuwadanganya mataifa waivunje amri ya Mungu, umeiharibu dunia, Mungu ataichoma moto, msiba haujawahi kuwepo tangu ulimwengu kuumbwa. Olewa ulimwengu, olewa ulimwengu, olewa ulimwengu, shetani ametupwa kwenye muda, ni muda mfupi, ni muda mfupi, ni muda mfupi, taabu zetu zitakoma, ni muda mfupi, ni muda mfupi, ni muda mfupi, taabu zetu zitakoma. Watu walikataa, watu walikataa, watu walikataa, watu walikataa, walilia tufungulie kwa tutalialia kweli siku ile ya mwisho, walilia tufungulie kwa tutalialia kweli siku ile ya mwisho.
watu walikataa, watu walikataa, watu walikataa, watu walikataa. Walilia nini tufungulie twafa. Talialia kweli siku ile ya mwisho. Walilia nini tufungulie twafa. Talialia kweli siku ile ya mwisho. Hii ndiyo safina inayohifadhi watu hai. Yesu anapokuja na gharika ya moto inapokuja, watu watakaokuta wameshika amri 10 za Mungu watakuwa salama ndani ya safina. watu Walikataa, watu walikataa, watu walikataa, watu walikataa. Walilia nini tufungulie twafa. Talialia kweli siku ile ya mwisho. Walilia nini tufungulie twafa. Talialia kweli siku ile ya mwisho.
wajumbe wakivyaruzeni vitabu vingi bado havijasomwa, vimewekwa kwenye kabati na mezani, kweli wataitafuta kwa machozi. Onyo la mwisho litatolewa kwa wakazi duniani, miujiza mingi itafanyika wandama waaminifu, kila mmoja atakata shauri, pande gani atasimama. Onyo la mwisho litatolewa kwa wakazi duniani, miujiza mingi itafanyika wandama waaminifu, kila mmoja atakata shauri, pande gani atasimama. Mama wa aliyo na vitabu vidogo pia na vikaratasi, ana wingi akiwa na Biblia, mashauri yao yaliloa na machozi. Onyo la mwisho litatolewa kwa wakazi duniani, miujiza mingi itafanyika wandama waaminifu, kila mmoja atakata shauri, pande gani atasimama. Onyo la mwisho litatolewa kwa wakazi duniani, miujiza mingi itafanyika wandama waaminifu, kila mmoja atakata shauri, pande gani atasimama. Mbele ya Mungu katika sala na unyenyekevu, machozi yatakuwa yanadondoka wakimwomba Mungu awaongoze. Onyo la mwisho litatolewa kwa wakazi duniani, miujiza mingi itafanyika wandama waaminifu, kila mmoja atakata shauri, pande gani atasimama. Onyo la mwisho litatolewa kwa wakazi duniani, miujiza mingi itafanyika wandama waaminifu, kila mmoja atakata shauri, pande gani atasimama. Get to the point. Take a step forward.